Ini rekornya gemang. Biasa mari di ya sama aju. Yerde.
tăng lâu nghe. Me trajo de uno, ¿vale?
Ya gua.
Kuenye ni kaka. Mama sana ki rule ki mangwa na jiga na ko. Ah, come on.
Betul ya? Naomi, a mega yutte. Naomi, a mega yutte. Mia, a mega rock. Shida yote naona iko sawa. Ama unapenda yenye ime wewe unapenda yenye ngumu? Imezoea. Watoto yangu wengine haikuli. Mom.
Abi. Amanda. Amanda. I'm not going to do that. I'm going to go to the other side.